bwana kitendawili, unga imefika 230. Ni kweli ama si kweli? Kitendawili anafaa kweli kuongoza hata mahali popote? Anafaa kuongoza anywhere, aende asiende, aende asiende, aende asiende. Kitendawili atembee, wale wanasema kitendawili apotee, tuone kwa mkono. Mimi nauliza nyinyi, ndio tumesema mwaka huu ndio tunasema mwaka huu, jameni, nyinyi vijana wa Kenya, vile mliona kwa manifesto yetu, tumesema mwaka huu tutatumia mambo ya textile industry, mambo ya leather industry, mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, tupange ajira ya hawa vijana wetu hawa, kwa sababu vijana tuko nao karibu 5 million. Aya, mnasema kitendawili bye bye, mnasema kitendawili bye bye, mnasimigia kwa heri bwana kitendawili, wame kwa heri ya bwana kitendawili, aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani. Basi waje kitendawili aende nyumbani. Ndio mimi nataka niwaambie, nataka mnisikize kwa makini. Vijana, vijana, ngojea kidogo, ngojea kidogo. Mimi nasema hivi, mwaka huu vijana wa Auki, vijana wa hapa Igembe South, mimi nataka niwatangazie, tumesema kama Kenya Kwanza, na tumeweka kwa manifesto yetu, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira yenu. Tunataka vijana wawe na ajira, tunaelewana. Jambo la pili, tumesema wera ni wera, tumesema wera ni wera, na tumesema tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya mama mboga, biashara ya bodaboda, biashara ya mtu wa chini, ndio tuinue biashara ya kila mtu katika ile mpango ya bottom. Wapo watu wa bottom hapa? Hapa nione watu wa bottom up, bottom up. Jambo la tatu, tumesema hivi, tunaelewana. Tumesema hivi mwaka huu, ngojea, ngojea wimbo kwanza, mtaimba baadaye. Tumesema